sura ya 3 msada na uduma kama mkimbizi aliyepewa makazi mapya utapata msada wa aina mbalimbali ambao utakusaidia kuya zoea maisha ncini canada pale ambapo msada wu unatoka utofautiana kulingana na programu yako ya makazi mapya kuna aina nne za programu za makazi mapya programu ya wakimbizi wanaosaidiwa na serikali watu binafsi ambao hupata makazi mapya kupitia programu ya wakimbizi wanaosaidiwa na serikali hupokea msada kwa kifedha kutoka kwa serikali na msada wa kwanza maisha upya mara moja kutoka kwa mashirika yanayofadhiliwa na, na serikali programu ya ufadhili wa kibinafsi wa wakimbizi watu binafsi wanafadhiliwa na kusaidiwa na vikundi vya kibinafsi au mashirika katika hali hii watu ambao hupata makazi mapya chini ya programu ya ufadhili wa kibinafsi wa wakimbizi hupokea msada wa kifedha na msada wa kuanza maisha upya mara moja kutoka kwa wafadhili wao binafsi wafadhili wanawajibika kisheria kuwapa wakimbizi bwana ufadhiliwa kyasi kidogo cha msada wa kifedha kupitia programu ya ufadhili wa kibinafsi wa wakimbizi wafadhili waruhusuiwi kuwaomba wakimbizi pesa au kuambia kuwa wanahitaji kulipa mbele kabla ya kufadhiliwa hata ikiwa wataidi kurudisha pesa mara tu wakimbizi wakifika canada programu ya ufadhili wa usaidizi wa pamoja watu binafsi ambao hupata makazi mapya kupitia programu ya ufadhili wa usaidizi wa pamoja hupokea msada wa kifedha kutoka kwa serikali wanapokea msada wa kuanza maisha upya mara moja kutoka kwa mashirika yanayofadhiliwa na serikali wana wafadhili wa kibinafsi ambao huwapa msada wa ziada nchini canada programu ya viza mchanganyiko zinazoelekezwa ofisini watu ambao upeo makazi mapya kupitia programu ya viza mchanganyiko zinazoelekezwa ofisini upokea msada wa kifedha kutoka kwa serikali na kutoka kwa wafadhili wao wa kibinafsi wanapokea msada wa kwanza maisha upya mara moja kutoka kwa wafadhili wao wa kibinafsi bila kujali mpango wako wa makazi msada wa kifedha utakaopokea nchini canada ni mdogo kyasi kitategemea mambu mingi ikiwemo ukubwa wa famili yako umri wa wanafamilia mahali unapoishi na mahitaji ya familia yako shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako wanaweza kukusaidia kutayarisha na kufuata bajeti msada wa kwanza maisha upya utakopokea nchini canada uwe kutoka kwa shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako pia ni mdogo muda ambao msada msadau utadumu unategemea programu ya kutoa makazi mapya na unaweza kubadilika kulingana na hali yako ifuatayo ni misada ya kwanza maisha utayopokea nchini canada unguo za kujikinga na baridi ukifika wakati wa msimu wa baridi usafiri kutoka kituo cha mwisho cha safari yako hadi kwenye makazi ambayo utakaa makazi ya muda usaidizi kupata makazi ya kudumu na vifa vya nyumbani na kuelekezwa palipo na usaidizi wa ziada wa muda mrefu kukusaidia kuanza maisha nchini canada ni muhimu usafiri kwenda mahali ulipokezwa uko utapokea msada kulingana na mahitaji yako ya kuanza maisha upya vinginevyo msada wa kifedha na wa kukusaidia kuanza maisha upya wakati huo unaweza kusitishwa ikiwa unapanga kuhamia jami nyingine lazima uarifu shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako haraka iwezekanavyo ikiwa umepewa makazi kupitia programu ya wakimbizi wanaosaidiwa na serikali unaweza kuchelewa kupokea msada wako wa kifedha ukiama ikiwa umepewa makazi kupitia programu ya wakimbizi wanaofadhiliwa kibinafsi au programu ya viza mchanganyiko zinazoelekezwa ofisini uenda au stahili kupata msada wa kifedha au msada wa kuanza maisha kutoka kwa wafadhili wako ikiwa auishi katika jami moja na wafadhili wako pia utawajibikia harama zote na mandalizi yanayohusiana na, na kuhamia jami tofauti ikiwemo usafiri na malazi bila kujali mpango wako wa kuanza maisha upya unapaswa kupata huduma za muda mrefu za kuanza maisha kutoka kwa mashirika yanayofadhiliwa na serikali yanaweza kukusaidia kutatoa changamoto za kuanza maisha kukutana na watu kukuza ujuzi kutafuta kazi na mengi zaidi kumbuka mashirika yanayofadhiliwa na serikali kusaidia watu kuanza maisha yana jukumu la kusaidia wageni wote na huduma zao azilipiwi ni muhimu kupitia habari hizi tena baada ya kuazili unaimizwa sana kutumia misada iliyopo kukusaidia kuanza maisha tena na kuyazoea maisha nchini canada